gani mtazamaji na karibu katika makala hii maalum kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mnamo tarehe 8 Mei mwaka 2013, Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, alikutana na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kujadili mustakabali wa amani nchini. Hii ni kutokana na mfululizo wa vitendo viovu na vya uchochezi vyenye lengo la uvunjifu wa amani katika nchi yetu vinavyofanywa na watu wachache kwa kutumia mgongo ama usafiri wa dini, kama Mheshimiwa Waziri anavyoeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina shaka kwamba kilichotufikisha Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa na viongozi wa dini zetu kuamua kwamba leo tukutane kuzungumza na kubadilishana mawazo ni hali ya kutoaminiana iliyoanza kujengeka miongoni mwa Watanzania. Hali ya kutiliana mashaka iliyoanza kujengeka miongoni mwa Watanzania. Hali ya kuchukiana iliyoanza kujengeka miongoni mwa Watanzania. Tuna miaka zaidi ya 50 ya uhuru. Tumekuwa na heshima kubwa duniani kwa utulivu wetu, kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu. Leo mbegu ya chuki imeanza kudhihirika miongoni mwetu, ikitumia usafiri wa dini. Mbegu ya chuki imeanza kudhihirika ikitumia usafiri wa dini. Mabingwa wa kugawanya watu wamesema hawa Watanzania tunawagawanya kwa mbinu ipi? Wanaishi vizuri. Tumesema tuanzishe vyama vya siasa, vimeanza lakini hawajagombana bado. Uchumi unaharibika, tunaambiana tufungeni mikanda, watu wanafunga mikanda, hali inakuwa mbaya, inakwenda inakuwa nzuri. Sasa kwenye uchumi hawajagombana, kwenye vyama hawajagombana, wapi tunaweza tukawagombanisha? Wametumia usafiri wa dini kutugombanisha. Ukipita barabarani huku huwezi kujua chuki zimepandikizwa kwa kiasi gani, lakini ukikaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye jamii forum, uangalie vijana wetu na watu wazima wanavyotumiana message, maneno wanayoandikiana mle, utagundua kwamba mbegu hii ikiachiliwa kwa mwaka mmoja zaidi hatuna Tanzania. Mbegu hii ya kuchukiana, ya kutoaminiana, ya kutiliana mashaka ikiachiwa iendelee kwa mwaka mmoja zaidi hatuna Tanzania. Dhamira inakaa ndani ya mtu. Dhamira inaishi ndani ya mtu. Mapenzi ya mtu kwa mwenzake hayawezi kulindwa na jeshi la polisi. Hatuwezi kuweka doria ya mapenzi ya watu kupendana. Hakuna doria ya hivyo. Kwamba leo Kamanda Kova panga vikosi vyako kila mtaa kuhakikisha watu wanapendana. Watu kupendana ni utamaduni unaojengwa kwa muda mrefu. Unatakiwa utunzwe na kuendelezwa. Viongozi wa jamii wakiongozwa na viongozi wa dini ndio wanaopaswa kusimamia Watanzania kupendana. Nini kinatufanya tuchukiane? Nini kinatufanya tuulizane habari ya dini? Hivi ni kweli ili uwe Mtanzania lazima mimi nijue dini yako? Lazima wewe ujue dini yangu? Ni kweli kwamba tuko tayari kutumia maslahi ya muda mfupi ili tupate manufaa ambayo yataliua taifa letu baadaye? Ni kweli kwamba nikitaka kuwa diwani lazima nitumie viongozi wa dini yangu? Ni kweli kwamba nikitaka kuwa mbunge lazima nitumie viongozi wa dini yangu? Ni kweli kwamba nikitaka kuwa rais lazima nitumie viongozi wa dini yangu? Na nijenge chuki zidi ya dini nyingine? Nikisha upate huo urais natawala dini yangu? Tumekuwa na watu ambao
tumepata upofu wa muda, upofu usioangalia madhara ya muda mrefu kwa taifa letu. Lazima tufungue macho yetu, tuseme kazi ya dini zetu ni kutufikisha peponi, ndio kazi ya dini yetu. Lakini kabla ya safari ya kufika peponi, lazima tuishi hapa duniani, lakini tunaishi katika mazingira salama. Hakuna fahari kumuumiza mwenzako. Kwa maana wataalamu wa saikolojia wanasema anger is an acid. It do much harm to the vessels where it is stored than where it's poured. Hasira ni tindikali. Inafanya madhara makubwa kwenye sehemu inakotunzwa kuliko inakomwagiwa. Hasira ni tindikali. Inafanya madhara makubwa sehemu inakotunzwa kuliko inakomwagiwa. Kadri unavyochukia wenzako, wewe ndio unaishi kwa shida. Haishi kwa shida unayemchukia, kwa sababu wakati mwingine wala hajui kwamba wewe unamchukia. Lazima tujiulize, tumefikaje hapo? Je, viongozi wa dini tuna mchango katika hapo tulipofika? Wanasiasa tuna mchango katika hapo tulipofika? Watanzania wa kawaida wana mchango katika hapo tulipofika? Bunge letu leo limepitisha azimio, na katika azimio limetaja mambo mawili. Kwanza imesema serikali ihakikishe inawasaka kwa nguvu zake zote waliohusika na shambulio la kidini kule Arusha. Shambulio la kanisa kule Arusha. Lakini pili, imeitaka serikali kuanzia sasa kutumia nguvu zake zote kupambana na viashiria vya kuvuruga amani. Bunge limeagiza serikali. Na mimi sina mashaka kwamba waheshimiwa wa bunge wamepima kwa makini. Wamesema tumefika hapa kwa sababu ya kuvipuuza viashiria. Tumefika hapa kwa sababu ya kupuuza viashiria. Tunaongelea uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuhubiri, uhuru wa kutoa mihadhara. Lakini watu wanakaa toka saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni wanatukana dini ya watu wengine. Halafu tunasema uhuru wa kusema. Nyinyi ni mashahidi. Dar es Salaam tuna vikundi vya Waislamu, tuna vikundi vya Wakristo. Vinatukana wenzao asubuhi mpaka jioni. Hawa hela ya kula wanapata wapi? Maana hawafanyi kazi, wanahubiri tu muda wote. Kuna mtu anawapa fedha hawa? Kila siku wako barabarani kutukana Ukristo, kutukana Uislamu. Wanazunguka nchi nzima, wanakwenda wanazunguka. Hivi ndio viashiria ambavyo bunge linaviongelea, kwamba tumelegea kwa muda, tumeamini watu wanaelewa wenyewe, lakini chuki inaendelea kupandwa miongoni mwa jamii. Sasa viongozi wa dini, nyinyi mnayo nafasi yenu. Tusaidieni ndani ya mioyo ya watu. Tusaidieni kwenye misikiti, tusaidieni makanisani. Tuwaambie Watanzania, ngoeni hiyo sumu ndani ya mioyo yenu. Waambieni waumini kwenye misikiti, waambieni waumini kwenye makanisa kwamba kuchukiana ni sumu mbaya, sisi ni Watanzania. Tupendane kama Watanzania, tusitazamane kwa misingi ya dini. Tusitazamane kwa misingi ya dini. Tupendane kama Watanzania. Sisi serikali kwa upande wetu nimeshaliagiza jeshi la polisi kwamba sasa ukicheka na kima utavuna mabua. Sasa watu ambao wanafanya mahubiri ya chuki, wanaofanya mihadhara ya chuki, hakuna kucheka nao. Kila sehemu nchini wanaofanya hivyo wakamatwe mara moja na kupelekwa mahakamani. Na nimeambia jeshi la polisi
Maana kila sehemu ina mtu anayeongoza. Mkoa una RPC, wilaya ina OCD, kituo kina OCS. Tunasikia kwenye eneo lako siku ya kwanza, siku ya pili, hujachukua hatua, unakwenda na maji. Kwa sababu tunapocheka na watu wasiotimiza wajibu wao, tunaendelea kuiumiza nchi yetu. Hatuangalii ukubwa wa mtu. Anayetuharibia nchi yetu, tuhangaike naye bila huruma, bila haya. Na ndio maana nilipotoa kauli ya serikali bungeni. Nimesema tunakokwenda sasa, tutachukua hatua kali, tusije kulaumiana. Sasa tumeanza kuchukua hatua za kuiandaa taifa letu kuwa taifa jema kwa wajukuu zetu. Haiwezekani sisi turithishwe taifa lenye amani na utulivu, alafu sisi turithishe watoto wetu na wajukuu wetu taifa lililopasuka. Kurithishwa sisi taifa jema ni deni ambalo ni lazima tulilipe. Kwa nataka kuhakikishieni, kwa nafasi yetu kama serikali, mtasikia tu vilio huko, hatutakuwa na kigugumizi. Lakini nawasihi tena nyinyi kwamba sisi tunaweza kufanya watu wasifanye vurugu, lakini hatuwezi kufanya watu wapendane. Nyinyi mnaweza kufanya watu wapendane. Mtaweza kufanya kwa kuwafundisha, kwa kuwasihi, lakini vile vile kwa maombi. Mahusiano yenu nyinyi na Mungu ni ya karibu zaidi kuliko watu wengine. Ndio maana tunasema nyinyi viongozi wetu wa imani. Kwa nyinyi mtusaidie kwenye uhusiano wenu na wa karibu na Mungu, kumuomba Mungu alinusuru taifa letu. Watu wetu wapendane sio kwa sababu polisi atakuja. Wapendane kwa kujua kwamba ni wajibu wetu kupendana. Ni wajibu wetu kuishi pamoja kindugu. Ni wajibu wetu kuheshimiana. Wakatisheni tamaa wanasiasa wanaotaka madaraka kupitia migongo yenu. Unajua baba askofu, mimi ni Mkristo mwenzako, naomba uambie huko ndani wanisaidie. Anapanda mbegu ya chuki katika nchi. Unajua mwashehe, unajua mahauza yetu sisi Waislamu. Anapanda chuki, mbegu ya chuki katika jamii. Waambieni waumini wenu waje misikitini, waje makanisani kusali na kuomba dua, wasije kufanya siasa. Madhari wote tumeridhika kwamba mdudu huyu mbaya wa kuchukiana anataka kutumia usafiri wa dini kutupasulia nchi yetu. Tukubaliane kwamba tunakataa kwa kauli moja. Bwana mheshimiwa mwenyekiti, hakuna faraja inayozidi kikao chenu. Ingekuwa amri yangu, ningesema kesho nataka nchi nzima wafanye kikao kama chenu. Dhamira ya rais ni kufanya kikao cha kitaifa. Lakini naamini kwamba kikao cha rais kitakuwa na maana wakati mikutano kama yenu itakapokuwa imeshafanyika mikoani. Na hivi ndivyo tutakavyomshauri. Kikao cha taifa kizungumze maazimio yenu. Maazimio yatakayotoka mikoani ndio yazungumzwe na kikao cha taifa. Kama ambavyo tungetaka wakuu wa mikoa wote waongoze vikao vya namna hii, ndivyo ambapo rais tutataka kikao cha mwisho akiongoze yeye mwenyewe kujadili maazimio yaliyotoka mikoani. Halafu tuwafikishie wananchi wetu kwamba haya ndiyo tuliyoyazungumza. Ni vizuri tufike mahala sasa tujue kwamba mama yetu ni Tanzania. Na mama yetu anatoka damu. Mama yetu amejeruhiwa. Mama yetu anahitaji matibabu ya haraka.
Mama yetu Tanzania amejeruhiwa. Mama yetu Tanzania anatoka damu. Anahitaji matibabu ya haraka. Kila Mtanzania achukue wazo hili kama jambo lake la msingi la kufanyia kazi. Tuombe vijana wetu wanaoshinda kwenye mitandao ya kijamii wajiepushe na lugha zinazofarakanisha. Wajiepushe na lugha za chuki za kidini. Message za simu zinazochochea chuki miongoni mwa jamii. Tumekubaliana kwa sasa kwenye mitandao ya simu message zinazochochea tunaanza kuwakamata. Maana kuna watu wazima wanatulia na tengeneza message ya uongo kuchonganisha dini moja zidi ya nyingine. Oh, kuna Waislamu 1000 wako na majambia, wako na majahazi, wanaelekea Singida kwenda kuua watu. Jihadharini wote mlale macho muangalie. Oh, kuna Wakristo wamekuja kulipiza kisasi, habari ya huko. Hivi wewe unafarijika nini kuchochea ugomvi miongoni mwa ndugu zako? Lazima kila mtu ujihisi kwamba ndugu yako ni Mtanzania. Mwenzako ni Mtanzania, jirani yako ni Mtanzania. Liwe jambo la aibu kukaa mtu mzima unaandika message ya kuchonganisha miongoni mwa wenzako. Sasa tumelegea vya kutosha. Tumefika hapo kwa sababu tumelegea vya kutosha. Na mimi nitakuwa waziri wa mambo ya ndani wa ajabu sana ambaye nitakubali kwamba taifa letu hili lipasukie mkononi mwangu kabla sijawapasua wanaotaka kupasua taifa letu. Kwa nataka taifa letu lijue kwamba kwa kweli pamoja na zamana yote ambayo viongozi tunawaamini tunawategemea mtusaidie sisi kama serikali, tutatimiza wajibu wetu kikamilifu kuhakikisha kwamba wanaotaka kutuvuruga wanagundua kwamba vita imeanza na kwamba hatutamwacha mtu yoyote ambaye anatupeleka katika kulipasua taifa letu. Kama hatutawakomesha sasa, hatutawakomesha milele. Kama hatutawakomesha sasa, hatutawakomesha milele. Tuna muda mfupi wa kuwashughulikia na kuwasambaratisha. Vita hii lazima tushinde, taifa letu libaki moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kukushukuru wewe na makamu wako wote wawili na kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa. Na kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu kwa leo. Hivyo ni vema tukatambua kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni letu sote kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, asante kwa kuwa nasi na kwa heri.